Wanasiasa wanaoegemea muungano wa Azimio One Kenya katika kaunti ya Kajiado wamemkosoa Naibu Rais William Ruto kwa kuendelea kumkashifu Rais Kenyatta. Wakiongozwa na Naibu Gavana wa Kajiado Martin Mushisho, wanasiasa hao wamemtaka Ruto kuheshimu Rais Kenyatta na kukoma kujibizana naye. Shadra Kareri ana taarifa hiyo kwa kina. Wakizungumza kwenye kampeni katika kaunti ya Kajiado, viongozi wa vijana wakiongozwa na wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya wamemtaka Naibu Rais William Ruto kumheshimu Rais Kenyatta. Hii ninakashifu kabisa, usifanye mheshimiwa rais kuwa sera zako, usa sera zako, lakini heshima idumu kwa mheshimiwa rais. Wanasiasa wamesema kuwa hatua ya Ruto ya kumjibu Rais Kenyatta inadhihirisha kuwa mheshimu rais. Ninaona vile naibu wa rais anaendelea akitaja jina la rais mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hata hivyo, wanasiasa hawa wamewataka wanasiasa wengine kufanya siasa za amani ili kudumisha amani wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo wewe ukijua hapa sababu iko machifu hapa wanazunguka kutoa uongo. Watu wa Bisil, watu wa Kajiado Central, naomba msidanganywe sababu mimi ni kiongozi mpenda amani na mimi najua kabila zote ziko hapa na Kajiado Central ni yetu wote. Wanasiasa hawa wamewataka wakazi wa Kajiado kuunga mkono vijana na wanawake wanaowania nafasi za uongozi, huku akimpigia debe mwaniaji urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Na tumetambulika, unaona hata kwa siasa ya juu pale vijana wametambulika, na tunashukuru kwamba Azimio imezingatia hiyo na akina mama hawajaachwa nyuma. Ukiona kofia yangu hapa ya brigade, kwa mama wametambulika katika serikali ya Raila Amolo Odinga, na tunasema mama Karua kuwa pale, tunajua atakuwa macho yetu kwa sababu yeye ni mama na ni mama wa watoto wa vijana na baba pia. Tunajua tutazingatiwa kusaidika kama wanarika na akina mama. Shadra Kareria, Look Up TV.